kanisa letu la kanisa la Kianglikana Diocese ya Kapenguria Paroke Emmanuel Nasoko. Karibuni kwa ibada ya Jumatano ya majivu ama Ash Wednesday. Enyi wapendwa wa Mungu, nawakaribisha katika jina la Kristo kwenye msimu wa saumu, msimu wa kujihoji na kutubu, wa kuomba na kufunga na kujinyima, kusema na kutafakari juu ya neno takatifu la Mungu, na kusaisha mawazo kwa toba, kwa alama ya hali yetu, na kuishi kisha kufa. Hebu tuketi chini ama tupige magoti mbele ya Muumba na Mwokozi wetu. Tuketi kimya kwa dakika chache, alafu tutajibiza. Abarikiwe Bwana ambaye utusamehe dhambi zetu. Mungu awe nanyi. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, Bwana kuwa na huruma. Tuombe. Mungu mwenye nguvu, uishie milele, uliye chukia, uliye chukia ulichoumba, unayesamehe dhambi zote ambamo utubu, tuumbe na utufanye upya kwa mioyo ya kujitia, ili tulilie dhambi zetu na kutambua ufukara wetu, kuishi na kupata toba kwako. Ee Mungu mwenye huruma, msamaha wa kweli na dhambi wa dhambi, na kusamewa kupitia kwa mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen. Usimame sote kwa zaburi.